watoto wangu, katika kitu msije mkajichanganya basi kuoa wa Nigeria. Huyo Jux ndio mfano wenu, mshauona huyo. Hiyo ni kama chambo mnapata kusoma movie. Labda eti wamemwambia kwamba wamekubaliana na mkeo ya Konde. Toka lini Jux akawa mnene wa kutisha? Labda wakaingia katika chama cha 50 Cent. Hapo tutakubaliana wa Nigeria. Sijui kizungu, lakini ningekuwa najua kizungu leo ningekipromosha, alafu hii mkaipeleka mpaka TikTok ikachana mawingu. Labda wao wamemsainisha mkataba kama alosaini 50 Cent wa kuuza album. Mshanifahamu hapo, tutakubaliana sawa kwamba atarudi mwili wake. Lakini kwa jinsi sisi tulio mzumu kutoka Kuwait Pemba, bwana yule sasa hivi kawa zombi wa vudu yuko. Yani Jux sasa hivi mpaka kipita nzi ancheka. Na yale menu yake ni kama yuko sehemu hivi anashangaa, yani hajielewi. Kama mmeizumu vizuri ile, sisi ndio timu Juma Jux. Mimi timu Juma Jux. Naongea na kwamba naumia kama kaka yangu vile, yani hata mkiongea niongeeni, nyinyi si washamba. Si mshazoea kuona mataifa mengine mna shobo, mtakufa kwa shobo. Yule pale ni Mwamposa Rosi, mapasta pale muungani mumfanyie maombi yule kijana. Kijana kabakia meno tile yake, anakuja anasema wamekubaliana kitu gani? Makubaliano gani ya kubaki skeleton kutoka meno vile? Unamuona kabisa anapelekwa hivi. Anauliza anacheka maskini. What is that? Eti wa Nigeria wanakuja juu. Wamekubaliana wa Tanzania mpunguze gubu, mnamuua tupunguze gubu vipi? Ebo Juma Jux wanataka kumchukua bwana. Washa mgwa wewe mfanya zombi. Wa Tanzania sikilizeni, sisi ndo mabaharia. Sisi tumekaa kwenye kambi za wakimbizi zile. Tumewasoma wa Nigeria vizuri tu. Wa Nigeria hutuambii kitu. Yani huna la kukamshiwa, mna shobo na mataifa mengine. Mimi nimeingia Marekani hapa, New York niliingia hapa. Mwanzo nilikuwa na kama state mengine huko. Nilipoingia New York tu, baadaye nikapata mawasiliano na Watanzania wenzangu. Nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Omar Shori. Kaingia Marekani hapa toka na miaka 15. Anasema mimi nimeingia hapa bwana mdogo tu, akanionyesha picha yake. Na yani Sharifa, katika kitu sio ukajichanganya Marekani ukabugi step ukapenda ya mataifa mengine haya. Utapotea. Si watu wao Sharifa. Yani kama wewe unataka mume, tuambie sisi wa Tanzania tutakuoa. Aliniambia leo neno Omar Shori, wa Tanzania simkamona Omar Shori kitunguu maji. Kwa sababu kifupi kidichi. Nikaenda nikapenda mwanamume mmoja. Hapo ndo naanza sasa mapenzi yangu, kabla sijakutana na Zedoni. Muhaiti kachanganya na Mtrinidad. Wa Tanzania hamkuwepo. Kama nsengeaga kwetu mimi Marekani nsenge toboa. Ningekuwa nishazimwa. Nishapigwa stroke, nishapigwa chochote, nishapigwa kitu. Wa Tanzania jamaa nkenda naye. Messi nishakwambia nakuwa na chana. Messi sijali wala nini. Kwa sababu mimi ninapoongea nyinyi ndio mnapata funzo. Mkitaka mtajifunza, msitake lakini mshasikia. Chochote kitakachotokea mtakuwa mnaelewa. Kama sister alifoka, nani mjane wa kimataifa kutoka PBA Pirioso Pemba Kuwait, alikuja alisema hapo. Ndugu yangu yule bwana akaingia chooni kwanza. Ana kitu kama sigara. Kaingia chooni kwanza kavuta. Si bangi, si sigara. Harufu design tofauti. Kavuta. Akaja sasa. Ili aje anipige miti. Ile jamaa ile anataka kunigusa. Alipigwa shoti ya umeme kama kagusa transformer. Ile anataka kunigusa tu. Yeye kashavua nguo, mimi nishavua nguo. Tunataka ile kugusana tu. Jamaa alikuja akapigwa kitu. Akapigwa na ukuta. Nilivaa nguo zangu najua. Ndio nikakimbia guest. Hapa New York hapo Brookdale hapo. Karibu na hospitali niliingizwa guest pale. Unaambua alipigwa na kitu, sijui hata kitu nadhani Kuwait hao. Hapo kapigwa na ukuta. Unaambia what is this? Mimi wapi? Nilienda kuvalia dira langu reception. Nikasema chuba mate. Pale nikasema rest in peace father. Rest in peace father, nikaita uba nduki. Kile nitokea hicho. Siwa nadhani alitaka kuja kubeba vibe. Likamshindo ile jamaa mpaka leo.
Sasa mkitoka kwenu muage na nyinyi wa Tanzania mupunguze shobo na mataifa tofauti haya. Eti kaoa star na hela kitu gani? Mtakufa. Sijui kaoa Jux kwanza kazaliwa peke yake kwao. Kinachoniuma wa Tanzania, Jux mtoto peke yake wa kiume alafu handsome. Jux baba uliye mbinguni, mrudishe handsome wetu aje avae boxer. Baba uliye mbinguni, mrudishe aje arudi tena. Tulivutiwa wengi, kile kilikuwa kifaa kina mbavu, akivaa boxer jamani. Jamani, Baba uliye mbinguni, turudishie kijana wetu wa Kitanzania. Baada tunamhitaji akiwa hai. Alikuwa bonge la mtu, likisimama zuri. Labda ikaingia mkataba wa 50 cent ule wa kuuza album. Baba uliye mbinguni, Baba turudishie kijana wetu, tunamhitaji bado. Tunapenda zile swage. Kakonde la maleku. Sasa ndo nimetoka kuamka asubuhi, sasa hivi New York za tanafas. Nimekuja kuongea na taifa langu na Gen Z, watoto wa 2000, wakiwemo na watoto wangu. Jamani, watoto wangu wa kiume, mkiupata ujumbe huu mama yenu, sijawalea, mmeondoka kwenye mikono yangu mkiwa bado wadogo, mna miaka 5, mmoja na miaka 2, mmoja na miaka 3. Lakini hata kama mkija mkijiingiza kwenye mapenzi ya mataifa tofauti, ndugu yangu, simuachi mtoto hata mmoja. Sijakulea, lakini ndo utajua mama ni nani. Labda nife. Sizai mwanangu, hata kama sikumlea, si nimemzaa. Basi ndugu yangu ni kupambana tu. Mimi nitapambana mpaka nitaingia kaburini. Wa Tanzania sikilizeni. Naitwa Sharifa hapa aka Shaba kutoka PBA Pirios Opemba. Kwanza hizo nywele silikwambeni kama mimi dada yake Neymar. Mimi dada yake Neymar. Kutoka PBA Pirios Opemba, ukipenda unaweza ukakita kisiwa cha Kuwait, kile ndo kina makao makuu. Yani katika kitu msije mkajichanganya, hata mkerwe na nani. Hata mkerwe vipi mkauvunja muungano. Faida ya vile visiwa na faida ya Tanzania bara kuungana tukawa pamoja, basi mtakuja kuona baadaye. Sasa hivi bado mapema kwanza. Sasa kwa sababu mna shambra. Watanzania wenzangu, ama Makenya, Uganda, Burundi, nyote kama mnaonifahamu Kiswahili. Sisi ndio mabregedia, masubmarine, wale tunaita mabaharia wa kike. Mimi nimeondoka Tanzania na miaka 24 kuanza maisha yani 24. Kuna picha naiposti sana. Ile ndio ilikuwa ya passport, ile passport size ile ya kwenda kuombea visa. Ile picha ndio nilipiga ile pale na miaka 24 pale. Niko kwenye ndoa pale. Nikaenda nikapiga ile picha nikutumieni sana ile. Basi picha ile kama miezi 3 tu nikangoa nanga, nikaondoka Tanzania kuanza maisha ya kikimbizi, maisha ya tabu, maisha ya kuhaso, maisha ya mikiki. Watanzania watoto wa 2000 magenzi wote, njoni hapa.